Yes, watu wangu, our beautiful daughter Sasha Mett ameweka wazi uhusiano wake na Leshao. Leshao juzi alikuwa amehojiwa na mzazi William Tuva pale Radio Citizen, na huwezi amini kile ambacho Sasha Mett alisema. Sijui kama ni yale mambo ya bestie chubui ama ni vipi, lakini hivi majuzi watu wengi sana wana suspect kwamba Leshao na Sasha Mett wana date. Lakini ilisemalo lipo, lakini kama halipo linakuja. And by the way, waswahili pia wanasema palipo na moshi hapakosi moto. Yes, of course, tumeona Leshao na Sasha Mett wakiwa na hang out sana, mpaka ikapelekea watu wengi kusema kwamba wana date. Yes, kwa wale ambao wanamjua Leshao, hatujawahi kujua maisha yake ya mahusiano, ila tu tulikuwa tunajua kwamba alikuwa na date DJ Queen. Lakini DJ Queen alikuja akazungumza na akasema kwamba ile ilikuwa ni kiki tu, ilikuwa ni cloud tu, ile ya amenyenkera ngotonkera, it was not something serious, ilikuwa ni kiki tu, ilikuwa ni showbiz tu. So Leshao maisha yake ya mahusiano hatujawahi fahamu, lakini sasa tangu aanze ku hang out na Sasha Mett, watu wengi wakasema kwamba labda kuna kitu. Lakini sasa pia Sasha Mett naye maisha yake ya mahusiano pia hatuyajui, hatuyafahamu, hatujui chochote kuhusiana na maisha yake ya mahusiano. Lakini Sasha Mett alizungumza akasema kwamba Leshao ni bestie tu, yani ni friend tu, ni rafiki tu. So kwa sababu hawa ni marafiki, na kwa mara nyingi kwamba wana hang out, wanaenda date pamoja and stuff like that. So anasema kwamba Leshao ni rafiki tu, ila hakuna mahusiano yoyote na hakuna chochote serious kati yake na Leshao. So me and Leshao are just friends. Mm. Pia sisi ni biashara tu tunafanya. Mm. Yes, tukipiga. Kwani watu wani? Watu hawezi chukua video pamoja. Watu hawezi piga picha. Kila siku nguo ni tofauti, kumaanisha ni siku tofauti. So what's the reason? We are friends, so like tunaweza meet like kwa pile osi go take lunch or dinner somewhere. We are friends, so we have to, you know, hang out. Lakini lisemwalo lipo, lakini kama halipo laja. So for now itabidi tuopate time, ukweli utajulikana tu. Lakini for now Sasha Mett ameweka wazi akasema kwamba yeye na Leshao ni marafiki tu, ila hakuna chochote kati yao. So nataka kujua, what do you think? Unafikiri kwamba hakuna chochote kati ya Leshao na Sasha Mett? Yes, niambie what do you think hapo kwa comment section, alafu tuone itakuwaje. Mimi naitwa MC Teens na hii ni Ma Creatives TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube and TikTok @MaCreatives TV. Ni follow pia at MC Teens. Until next time, peace out.